Sasa jeshi la malaika wa mbinguni wafurahi. Yafurahi mafumbo ya mbinguni. Na mbiu ya wokovu. Ipigwe kutangaza ushindi wa mfalme mkuu. Nayo nchi iliyoangazwa na nuru kubwa sana ifurahi. Na kwa kuwa imemulikwa na mwanga wa mfalme wa milele. Itambue ya kuwa imeondolewa na giza la ulimwengu. Naye mama kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka. Afurahi na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Kisha padri anasema maneno yake. Baada ya hapo msomaji anaendelea. Ni vema na haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na za Mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa moyo wote na akili zetu zote, na kwa sauti zetu. Yeye aliyetulipia deni la Adamu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo siku kuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waumini na barikiwa. Huu ndiyo usiku ulipo watoa Misri mara ya kwanza baba zetu, wana wa Israeli, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Huu basi ndiyo usiku uliondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile nguzo ya moto. Huu ndiyo usiku ambapo leo popote duniani wenye kumsadiki Kristu wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi.
wanarudishiwa neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakungali tufa kitu, tusingali kombolewa. Lo, jinsi gani wema wako, ni wa ajabu kwetu sisi. Lo, wema gani wa upendo usiopimika, wa kumtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, dhambi ya Adamu hakika ililazimika, ikafutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, kosa lenye bahati lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo. Kwa hiyo utakatifu wa usiku wafukuza dhambi, wafuta makosa, huwarudishia usafi walioanguka na furaha wenye huzuni. Basi e Baba mwema, kwa ajili ya neema ya usiku, upokee sadaka ya jioni ya kukusifu. Kanisa takatifu linakupa sadaka hii kwa mikono ya watumishi wake, linapokutolea mshumaa huu wa nta ya nyuki. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, yalipounganishwa ya mbingu na ya nchi, ya Mungu na ya wanadamu. Basi e Bwana, tunakusihi, mshumaa uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako, uendelee kuwaka na kuondoa giza la usiku. Tena upokee kama harufu nzuri
uchanganyike na nuru za mbinguni. Nyota ya asubuhi iukute unawaka, yani nyota ya ile isiyotua kamwe, ndiye Kristo mwanao aliyetoka kuzimu akawaangaza wanadamu kwa utukufu. Naye anaishi na kutawala daima na milele. Amina.